Look at this dude. Apa ni pernah itu aja. Ucaplah aje. Kau nak bau? Mimi kor. Kau nak bau tu, babe? Seriously, what the fuck are you doing? Bruh. Jam manzina nilikula zile dawa zile kule. Sasa nimeoga mara kama mbao ipoi. Allah. Allah. Ah ne vai spela dit. Efu. Ati. Kunywa tena babe. Unaweza nisaidia? Chai! Yari zato! Niliambiwa nikunywe madawa fulani saa zime. Wow! Jesu! Kwani ulifunywa? Unajua sasa mimi nilidanganywa. Sikuwa najua venye zita react. Ujamila yake! Acha acha niku pole pole. Sikuwa najua venye zita react. Kuna ncheka. Yari zato! Mbona? Jesus! Minha pessoa uba zanga, baju ali sai zanga. Seriana, what the fuck are you doing? Nunca mais me pode. Ainda com quem me estou ofendendo? Ai ele o. Zinguinho, você está com o quê? Na venda tu explain. Zana explain na Jesus. Wali. You explain glorify. Sona. Johnny me ambou aí na cena. My God! Niambia tu venye utanisaidia. Emi siwezi kusaidia. Bruh. Aje sasa. Oh my god. Wallahi nimeshinda bafu for 2 hours. Seipo. Sasa utafanyaje? Niambia tu. Siwenda tu kwa chemist to explain. Sasa nita explainia aje. I never spell it. Hakuna angakiwa tu ni nini. Ni. Na amekwambia amepotelea. Mimi sijui, najua ananidanganya na sikia. Ujamila yake. Na siende huko. Si alihama juzi sasa sijui kwake. Jesu, ujamila yake. Kwake na sasa sijui kwake ni wapi. Hebu kiasi. Hello. Babe. Si nilikwambia. Ni jonte alinipe hizo dawa. Ai, kwa nini nitashinda nikupe hiyo story? I never spell it. Acha basi ni ati. Yaani kutoka saa 7 sasa hii ndio unaniambia ati ndio unakuja shule. Na mtu akikufa. Anani ananitetesha jumli. Lakini si anakuja bana. Akuji. Ndio ni nitabai condoms.
Oh my God. Sana unajua Jonte, Jonte alikuja nazo kijani. Akaniambia bro, hizi ukikunywa utafiluko hai, una get? Sana ile tulikuwa tunakunywa po, pombe hapo hivyo kijani. Hata pombe yangu ilishuka, juu ya joto. Pula, pula. Wenda, tu shinda kwa mbaka. I never expected it. Oh my God. Wow. Nikulipe. Ewe, niya. Santa fanyaje. Toka mbele ya watu. Bruh. Santa fanyaje. Toka mbele ya watu tu hivi. Unaweza ogopa na nishinde uko naye. So watu wakikuona wanafikiri. Hizi venye tu pia unafikiria. Wewe ni za swali na kaje shule. Pia kuna kirume hapo. Yesu. Nini utakuza? Unaweza kaje vitu shule. Sasa nimeweza dawa kutoka sana. Nilikunywa saa 6 hapo hivyo na nusu. Mimi za 7 na shangaa mbona nasikia tu kumbaya. So nice, imagine the good part of it. Don't be little. You're not a cow, man. I never expected this. Thank you.